Jesus. Let's declare in the name of Jesus. I receive your word with gladness. I receive your word ready to mount up in Jesus' name. Father, as we receive your word and your servant, give it favor over and above everything that is in our mind this hour and this minute. In the name of Jesus, we pray that the Holy Spirit will minister to us differently in the name of Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. I'm bringing to us my senior pastor, my dad, as someone who I've been with in the ministry and in the church for a number of years, and I know the Holy Spirit will minister to us through him. So let's put our hands together as we celebrate Dr. Pastor Clement in Jesus' name. Bwana asifiwe watu wa Kisaju. Amen. Wewe kwa ule yuko karibu na ye, wewe mwambie salamu za pasi. Kwa sababu tuliambiwa hakuna kushikana mkono, fanya tu hivi tu, salamu za pasi. Na ya Valentine ya siku hii ya leo. Thank you. Amen. So much, all of you. Asanteni sana kila moja wetu. I want to speak about the key to mounting up. Nataka kusungumza kuhusu funguo za kupaa juu. And I can tell you, your life will never be the same. Na nakuhakikishia kwamba maisha yako hayatabaki kuwa ya kawaida. And because this is your friend. Na kwa sababu huyu ni rafiki yenu. And he is not new here. Na mimi si mgeni hapa. Allow me to use him to be my inter-preacher today. Kwa hivyo niruhusuni nitumike kama mtafsiri kwa leo. Is that agreed? Je, tumekubaliana? Bwana awabariki sana. May the Lord bless you. Now you can take your seat. Sasa unaweza kuketi. Amen. Amen. We will read Romans chapter 6 verse 13. Tunasoma Warumi 6 mstari wa 13. Bible says, Biblia inasema, give yourselves to God. Mm-hmm. Surrender your whole being to him to be used for righteous purposes. Verse 2 of Romans chapter 12, verse 1 and 2. The Bible says, my friends, because of God's great mercy to us, offer yourself as a living sacrifice to God, dedicated to his service and pleasing to him. This is the true worship that you should offer. Father, speak to us and minister to our spirits. Help us, O Lord, to be able to understand the key to mounting up, which is the theme for the year. Lord, as we take a few minutes to hear from you, may you open up our spirits and minister to each one of us individually. That when we come out of this place, we will surely say, the Lord has been together with us. We welcome your spirit now. Take full control, Jesus. In Jesus' name we pray. And we say amen. Now the theme for the year, which is our anthem for the whole year, ambaye ni wimbo wetu wa taifa wa mwaka huu, is that this is our year for mounting up. Ni kwamba mwaka huu ni mwaka wetu wa kupaa juu. This is our year for soaring up with wings. Hii ni mwaka wetu wa kupaa na mabawa kwa mawingu. Like eagles. Kama tai. As it is written in Isaiah chapter 40 verse 31. Kama jinsi ilivyo nakiliwa katika Isaiah 40 mstari wa 31. Where the Bible says they that wait upon the Lord. Can somebody say wait? Bible says they shall mount up with wings like eagles. They will run and not be weary. They will walk and not faint. So this is our year for mounting up. This is your year for mounting up, mama. This is your year for mounting up, you youth. You
businesswoman, you business lady, you who is doing any professional work, or you who is at home, the word has come for us this year. We are going to mount up. In other words, we are going to advance. We are going to move forward from where we have been. And I have come to declare to somebody, it doesn't matter how long you have been in that situation. Doesn't matter how long you have been stuck there. Doesn't matter how corona has pulled you down. This is our year for mounting up. This is our year for moving up. This is our year for making progress. This is our year for taking steps ahead. And the Bible here says, telling us those who are going to mount up, that it is not going to be wholesale. The Bible says, but they who wait for the Lord. Who are these? Who are these people who are going to mount up? Those who wait for the Lord. Do we have people who are waiting for the Lord here? May your strength be renewed in the name of Jesus Christ. And then we are told, then they shall mount up with wings. And they shall run up. They shall run and not be weary. In other words, you will run and you will not be tired. You will walk and you will not faint. People will faint. But you will continue. Others will be tired. But you will just keep going. You will keep running. May the Lord strengthen us. And today I just want to share with us very briefly, what is the key for us to mount up? What is it that if we did, we will mount up? Yes, the word has come. And it has been repeated again and again. Let's give a clap to our pastor. He has repeated it again and again. Amerudia mara kwa mara. And he will continue saying it again and again. Ataendelea kuilizungumza tena na tena. Until it becomes part of you. Hadi iwe nafasi ndani yako. Until you now are speaking it. Mpaka wewe uanze kuizungumza. You are talking it. Uizungumzie. And you are walking it. Na unatembea kwa hilo. May that be your portion in Jesus' name. Na iwe nafasi yako kwa jina la Yesu. To witness by the end of the year, we will be able to say, this sister has begun here and now she is there. This brother was here and now we can see him there. May that be your portion in Jesus' name. Now Paul is giving us the real key. In Romans chapter 6 verse 13. Katika Warumi 6 na mstari wa 13. And before he reaches there, he is giving us in Romans 12, 1 to 2. Alianzia katika Warumi 1 mstari 12 mstari wa 2. No, Romans chapter 6, 13. Warumi 6 mstari wa 13. Anasema, give yourselves to God. Nasema jipeane ni kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. What does he say? Ni nini nasema? Give yourselves to God. Jipeane kwa Mungu. And then he says, surrender your whole being to him. Na ujiachilie nafsi yako yote kwake. So that you can be used for the righteous purposes. Ili ukaweze kutumika katika hali za utakatifu. And then he makes it very clear in Romans chapter 12. Verse 1 to 2. And he's saying, my friends,
Because of God's great mercy to us, kwa sababu ya neema na rehema za Mungu nyingi kwetu, who has seen us cross to 2021, ambaye ametuona tukivuka mwaka wa 2021, we have run away from the year where corona really pursued us. Tulifuka katika mwaka ambaye corona ilitufuata. The year where locusts were on our heels. Mahali ambaye hata nzinge zilikuwa zinatuandama. The year where we were told to be indoors. Mahali ambaye tulikuwa tumeambiwa tubaki nyumbani. The year when we were kept in houses. Mwaka ambaye tumefungiwa katika nyumba. And now that year is behind us. Hiyo mwaka sasa tulipita. Now we are in 2021. Na sasa tuko mwaka wa 2021. And the Lord says this is your year for mounting up. Bwana anasema hii ndio mwaka wako wa kupaa. Now Paul is saying. Na Paulo anasema. Because of that great mercy. Kwa sababu ya hiyo neema kuu ya Mungu. By the way, it was the Lord's mercy that has brought us this far. Ni kwa kweli ni rehema za Mungu zimetuleta umbali. Personally, when we were in houses, kwa hakika wakati tulikuwa katika vyumba, me, I was in a very predisposing environment. Mimi nilikuwa katika hali isiyoeleweka. I was interacting with the people who came from those estates where corona had been said it is there. Nilikuwa nimekumbana na watu ambao wako katika zile estate ambayo corona imepita. I was interacting with people from Kariobangi. Nilikuwa nakutana na watu kutoka Kariobangi. I was interacting with people from Ngara. Nilikuwa nakutana na watu waliotoka Ngara. I was interacting with people from Karen, those areas. Nilishirikiana na watu waliotoka Karen na area hiyo. Until I was worried and saying, hey, am I going to be safe? Hadi nilikuwa na shtuka nikisema kweli mimi nitachwa. I am safe today in Jesus' name. Lakini leo ninatangaza niko vyema. Mercy. Now we need to offer ourselves as living sacrifices. Lazima tujitoe kama sadaka takatifu na inayokubalika. Give yourself completely to the Lord. Jipeane kwa ukamilifu kwa Mungu. Give yourself totally to our God. Jipeane kwa Mungu kwa ukamilifu. Offer yourself completely to the Lord. Jitoe kama sadaka takatifu kwa Mungu. And the word therefore that I'm picking up from Paul is na neno ambalo anachukua kwa Paulo kutoka hapo ni kwamba surrendering to the Lord. Kujiachilia kwa Bwana. And this is the key for us to mount up. Na hii ndio kifunguo sisi kupaa. If you want to mount up completely, wewe unataka kupaa na upae kabisa, you must surrender completely to the Lord. Ni lazima ujitoe na ujitoe kwa Mungu. You must offer yourself completely to the Lord. Lazima ujitoe kwa ukamilifu kwa Mungu. And it has the same meaning with the word waiting upon the Lord. Na ina maana sawia na kumkoja Bwana. So surrender is the key. Kwa hivyo kujitoa ndio kifunguo. I know surrender is very unpopular word. Najua jina kujitoa si jina linalotumika mara mengi. When you hear the word surrender, unaposikia neno kujiachilia, many people dislike it. Watu wengi hawapendi, because it is very close to the word submission. Maana inafanana na neno kujishusha. And when you mention it in most cases, na unapotamka kwa mara mingi, people begin thinking about losing. Watu wanaanza kufikiria kupoteza. So people is like we are losing something. Kwa hivyo watu wanafikiria napoteza kitu. But today I want to explain to us. Lakini leo nataka kuelekeza kwetu. That is the key for our success. Hiyo ndio kifunguo kwetu kupaa. When that word is mentioned to surrender, wakati neno kujiachilia inaposemwa, people look at it as if you have admitted defeat. Watu wengi wanaona ni kama umekubali kushindwa. That you have forfeited the game. Wewe ni kama umeacha mbio ama umeacha kupigana. It's like you are yielding to a stronger opponent. Ni kama umekubali yule anayeshindana na wewe akushinde. In fact, the word is normally used in a negative context. Hii neno limetumika katika jinsi ya kinyume. For example, when they say criminals are captured, wa maana wakati wanaposema mkora ameshikwa, they say they have surrendered. Wanasema walijiachilia. So when we hear the word surrender in the word of the Lord, jina kujiachilia kwa neno la Mungu, so somebody says, ah, that is defeat. Mtu anasema hiyo ni kushindwa. No, give up. Umeambiwa wewe usikubali kushindwa. Never give in. Usikubali kushindwa. See, this is our language. Hii ndio lugha yetu. Never give up. Usichoke. Never give in. Usikubali kushindwa. So we don't want to hear the word surrender. Wewe unataka kusikia neno kujiachilia. But today. Lakini leo. If you hear that word surrender. Unaposikia jina kujiachilia. That is our key. Hii ndio neno. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. You know, people say, if I want to win,
Watu wanasema nikitaka kushinda, then surrendering should not be my vocabulary. Basi jina kujiachilia haipasi kuwa katika maneno zangu. Others would want to hear the word succeeding. Watu wengine wangependa kusikia kufanikiwa. They want to hear the word winning. Wanataka kusikia jina kushinda. They want to hear the word overcoming. Wanataka kushinda kusikia jina kushinda. Conquering. Kuangusha. Instead of hearing submitting. Baada ya kusikia neno kujishusha. Surrendering. But today I want to submit to us. Lakini leo nataka kuleta kwetu. Surrendering to God. Kujiachilia kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tell your neighbor surrendering. Mwambie kujiachilia. Surrendering to God. Kujiachilia kwa Mungu. I'm not saying you surrender to the enemy. Sisemi ujiachilia. I'm not saying surrender to whoever is attacking you. Sisemi ujiachilia kwa yule anaye kukupinga. I'm not saying surrendering to defeat. Sisemi kukubali. I am saying surrendering to God. Nasema kujiachilia kwa Mungu. Can somebody say surrendering to God? Surrendering to God. When we surrender to God. Tunapojiachilia kwa Mungu. The Bible says. This is our worship that pleases the Lord. Hii ndio kuabudu inayompendeza Mungu. This is what pleases the Lord. Hii ndio inampendeza Mungu. In fact, the Bible says it is your reasonable service. Hakika Biblia inasema hii ndio sadaka inayokubalika. It is a service that now you are using your head. Hii ndio sadaka ambayo unatumia kichwa chako. So by surrendering to God, kwa kujiachilia kwa Mungu, you are on your way to mounting up. Uko katika njia ya kupaa. It is actually a natural response to the love of God. Ni njia ya rahisi ya kuitikia mapenzi ya Mungu. You say this God loved me this much. Unasema kumbe Mungu anapenda kiasi hii. And I did not succumb to any trouble. Na sikuwahi kupatwa na shida yoyote. I am going to give over myself to him completely. Basi nitaenda kujitoa kwa ukamilifu kwake. So it is a natural response. Kwa hivyo ni jinsi ya kikawaida. So Paul, after spending 11 chapters of the book of Romans. Kwa hivyo Paul anapomaliza habari alipofikia vitabu 12 ya Warumi, when he was trying to explain the grace of the Lord. Alipokuwa akitaka kusema neema ya Mungu. Now Paul is urging everyone. Paulo anamwambia kila mmoja wetu. And he is telling us. Na anatuambia sisi, fully surrender your lives to God. Jiachilie kwa ukamilifu kwa Mungu. Give yourself completely to the Lord. Jitolee kwa ukamilifu kwa Mungu. And this is the message I am bringing to us today. Ndio ujumbe analeta kwetu leo. Offer yourself completely unto the Lord. Jitoe kwa ukamilifu kwa Mungu. When the Lord asks who is there for me today? Wakati Bwana atauliza nani yuko pale kwa sababu yangu? You must be ready to say I am here. Lazima uwe tayari kusema Bwana niko hapa. And I can promise you. Na niko hapa nitakuhakikishia. I can promise you when you surrender unto the Lord. Utakapojiachilia kwa Mungu. You are out for your mounting up. Basi uko katika barabara ya kupaa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana likabarikiwe. Hallelujah. Hallelujah. What is surrender then? Ni nini hiyo kuachilia? When we talk about surrender. Tunapozungumza kuachilia. It means sacrificing our life completely unto the Lord. Inamaanisha kutoa maisha yetu kama sadaka na inayokubalika kwa Mungu. You say I am here completely Lord. Unasema Bwana niko hapa kwa ukamilifu. Use me and use me completely. Nitumie na nitumie kwa ukamilifu. Surrendering is telling the Lord I am here. Kujiachilia ni kumwambia Bwana niko hapa. Do you want somebody who is going to sing? Je, unahitaji mtu wa kuimba? I am here. Niko hapa kuimba. Do you want somebody who is going to build the house of the Lord? Unataka mtu wa kujenga nyumba ya Mungu? You say I am here. Unasema Bwana niko hapa. You say do you want somebody who wants to pray? Je, unataka mtu anataka aombe? You say Lord I am here. Unasema Bwana niko hapa. And when you do that, na utakapofanya hivyo, my brother and my sister, ndugu yangu na dadangu, the Lord will start using you completely. Bwana ataanza kukutumia. He will start occupying you. Ataanza kukumiliki. And when he occupies you, na atakapokumiliki yeye, many things begin to happen. Vitu vitaanza kufanyika ndani yako. Surrendering is saying yes to the Lord. Kuachilia ni kusema ndio Bwana. Whatever he asks. Chochote atakayeuliza. You say I am here Lord. Sema Bwana niko hapa. I don't know how many are ready to tell the Lord I am here. Sijui ni wangapi watu wako tayari kumwambia Bwana niko hapa.
But in most cases, lakini mara mingi, when you hear, unakaposikia, the Lord is looking for you to do ABCD. Anakutafuta kufanya jambo na wewe. Unaanza kuangalia diary and you say, no, wait first, there is something I want to do. Kuna kitu nilitaka kufanya, sijamaliza. From today, may that not be your portion. Kuanzia leo, just tell the Lord, I am here. Mwambie tu Bwana niko hapa. Surrendering is saying yes to whatever the Lord asks you. Kuachilia ni kukubali chochote Bwana atakaye kukuuliza kufanya. And those people who have surrendered unto the Lord completely. Na wale ambao wamejiachilia kwa Bwana kwa ukamilifu. You will see how the Lord will use them completely. Utaona jinsi Bwana atakutumia kwa ukamilifu. So brothers, I want to say like this. Kwa hivyo ndugu ningependa kusema hivi. To say no to the Lord. Kusema hapana kwa Bwana is opposite to what we confess. Ni kinyume na kila ambayo tunakiri. You cannot tell Jesus you are Lord that you are my Lord, yes, but then you refuse when he wants you completely. Hauwezi mwambia Bwana Yesu nakubali Bwana maisha yangu lakini akikutaka unakataa kwa ukamilifu. People who have surrendered unto the Lord watu ambao wamejiachilia kwa Bwana will always say yes to the Lord watasema ndio kwa Bwana no matter whatever happens bila kujali ni nini kinayowazingira. I want to give you an example of Peter. Nataka kukupatia mfano wa Petro. In John chapter 21 verse 1 to 6. Katika Yohana 21 mstari wa kwanza hadi wa 6. I will just paraphrase it because of the time. Nitapitia tu kwa sababu ya muda. The Bible says, Biblia inasema, when Jesus had gone, wakati Yesu alikuwa ashapa, Peter said, I am going back to do fishing. Petro akasema nitarudi kufua samaki. Then the rest also said, I am also going together. Na wale wenzake wakasema hata mimi nitarudi. And the Bible says they went fishing the whole night. Na Biblia ikasema wakaenda kufua usiku wote. In the morning, na asubuhi, in John chapter 21, katika Luka 10:21, the Bible says Jesus appeared. Biblia inasema Yesu aliwatokeleza. May the Lord appear to you even in your situation. Bwana akutokee katika hali yako. When he appeared to them, alipowatokea Yesu, he asked them, guys, do you have fish? Akauliza wapendwa, mna samaki? And then they said, no, we did not catch anything the whole night. Hapana, tulingangana usiku wote hakushika chochote. Then Jesus told them, Yesu akawaambia, throw your net to the right. Basi anza tupeni nyavu zenu kilindini. Then Peter recalled and said, the whole night we have been here. Petro akakumbuka akasema tumekuwa hapa usiku wote. And we did not catch anything. Tumekesha hatujashika chochote. And this guy is coming and telling us throw it to the right. Na huyu bwana anakuja anatuambia tupe nyavu zetu katika kusini. And moreover it is daytime. Na ni sasa ni wakati wa mchana. The fish will see the net. Samaki wanaonanga and they will run away. Na wataenda upande mwingine. But Peter said, yes, we will do it because you have said. Lakini Petro akasema kwa sababu ni wewe Bwana umesema tutazitupa. That is the spirit of surrendered people. Hii ndio roho ya watu wanayokubali. You say yes even if it is contrary. Unasema ndio hata kama inaenda kinyume. And do you know what happened? Na unajua nini kilifanyika? When they threw the net. Walipotupa nyavu. Bible says they gathered a lot of fish. Maandiko inasema walishika samaki kwa wingi. Until they were not even able to pull the net. Hawakuwa hata wana uwezo wa kurudisha nyavu zao. This is what happens to those who surrender to the Lord. Hii hufanyika tu kwa wale ambao wamejiachilia kwa Bwana. When you surrender to the Lord, unapojiachilia kwa Bwana, you will start catching a lot of fish. Utaanza kushika samaki wengi. You will start going up. Utaanza kupaa juu. So that day, kwa hivyo siku hiyo, Peter and his team, Petro na kikundi chake, they caught a lot of fish. Walishika samaki kwa wingi. Until they wondered who was this. Hadi walianza kushangaa huyu ni nani. And that was the turnaround for Peter. Na hiyo ndio ilikuwa mageuzi ya Petro. Hannah waited for the Lord. Ana alimsubiri Bwana. Not knowing when the Lord will appear. Pasipo kujua Bwana ataondoka atakumtokea. And the Lord appeared. Na Bwana alimtokea. Mary expected for a miracle. Mariam alingojea baraka miujiza. Joseph trusted without knowing when. Yusufu alisubiri pasipo kujua ni lini. And you know what happened to all these guys? Na unajua nini ilifanyikia wapendwa wote? They got what the Lord had promised them. Wote walipata kile Bwana aliwaahidi. Are you waiting for mounting up? Je, unasubiri kupaa juu? Surrender completely unto the Lord. Jiachilie kwa Bwana kwa ukamilifu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. And you know when you hear this word surrender, people say no, hiyo sikubali. I want to fight.
Now, how do you know that you are surrendered to God? Number one, you will know it when you rely on God to work things out. Instead of you trying to manipulate others, but instead of you forcing your agenda, instead of you controlling the situation, you let God and let Him work alone. You don't have to be in charge. You allow Him to be in charge. The Bible says in Psalms 37, verse 7, surrender yourselves to the Lord and wait patiently for Him. I release the spirit of waiting patiently unto the Lord upon our life in the name of Jesus Christ. If you surrender completely unto the Lord, the Lord will use you completely. A story is told of somebody who wanted to give in the house of the Lord. And therefore he gave everything that he had. Then he realized there was still time to give. He removed his shoes. Put it in the basket. He realized there was still time to give. He removed his shirt. He realized there was still time to give. He was going to remove his trouser. But because he knew people will run away, so what he did, he himself came and sat next to the basket. And said, I have given myself over to the Lord. This is what the Lord wants of us. You give yourself completely. Praise the name of the Lord. You also know that you are surrendered when you don't react to criticism. When you don't rush to defend yourself. They will come and say, you have stolen. When they tell you have stolen, what do you normally say? What? Eburudia tena hiyo neno? Mm-hmm. Is that what you say? Ni hivyo ndivyo unasema. Ati umesema nini? Nani ameiba? Mm-hmm. Na unajua umeiba, hata wewe unajua umeiba tu. Mm-hmm. I think you have seen. Mm-hmm. So you remember watoto wakikula sukari? Mm-hmm. Na umeona sukari iko wapi? Mm-hmm. Hapa. Umekula sukari? Kia Mungu mimi siku? Mm-hmm. Na unaona sukari iko wapi? Mm-hmm. So we normally rush to defend ourselves. Kwa hivyo huwa tunakimbia kujitetea. Bwana asifiwe sana. Amen. You don't demand your own rights. But wewe hauitishi haki zako kwa fujo. You are not serving yourself. Wewe haujitumiki. You tell the Lord, Lord, I am in your hands. Unamwambia Bwana najiweka mikononi mwako. And when you are telling the Lord, I am in your hands. Na unapomwambia Bwana niko mikononi mwako. He will defend you completely in Jesus' name. Yeye atakutetea kwa haki kwa jina so la Yesu. So I have come to declare to us. Wewe nimekuja kutangaza kwetu. May we allow the Lord to take charge of our life. Tumruhusu Bwana achukue usukani maisha ni mwetu. May we allow the Lord to rule our lives. Tumruhusu Bwana atawale maisha yetu. And I can promise you that the Lord will stand together with you. The most difficult area that people find difficulty in surrendering is the area of money. When you tell somebody, bring everything, the Lord will be with you. That is when you will tell the pastor, my heart I will give the Lord. Unamwambia mchungaji mimi moyo wangu yote nampa Bwana. Lakini mifuko yangu, but my mifuko zangu hii itakuwa ni yangu. Mifuko zangu ni zangu. Hapana, Mungu anataka hata na hiyo mfuko. So Mungu anataka roho na mfuko. Umeona roho inaendanga peke yake? Mhm. Eh? Unajua kuna wengine wanasemanga mimi nitakuwa pamoja na nyinyi tu kwa roho. Kwa roho. Mhm. Lakini kwa kimwili, mm-hmm. Ukiona roho inakuja peke yake, utakubali ni mtu? Mm-mm.
utasema chindwe kabisa ukiona tu roho inakuja peke yake. We need you. Tunakuhitaji wewe. Tell your neighbor we need you. Mwambie mwenzako tunakuhitaji wewe. We need your money also. Tunahitaji pesa yako pia. And the hardest area for people to surrender is money. Na mahali pagumu watu kujiachilia ni kwa pesa. And that is why the Bible says. Na ndipo maana Biblia inasema. Where your treasure is. Mahali mali yako ya dhamana yapo. That is where you are. Heart is. Moyo wako upo. So if you don't give us your money, kwa hivyo kama haujajitolea kwa pesa yako, then we know your heart is not here. Basi tunajua moyo wako hauko hapa. Because where your money is, maana mahali pesa yako ipo vitu vya dhamana. Your heart is. Hapo ndipo moyo wako upo. Geugia mwenzako mwambie where your money is. Mwambie where your money is. That is your heart. That is where your heart is. That is where your heart is. Wewe ukisikia saa hii ile benki ilikuwa na pesa yako imechomeka, what happens? Nazimia. Si unakufa tu? By the way, those guys in Nakuru wale manyumba zao zilibomolewa za railway. The guys wengine wameendanga tu because roho yao ilikuwa wapi? So mahali roho yako iko. Mahali pesa yako iko. Roho yako? Eh, hata kama unakaa hapa, tunajua tu roho yako iko wapi? Unaangalia tu ile pesa. That is why Jesus said, "Trust me with your money." So unaona alisema, "Trust me with what? Your money." Your money. To see, because he knew ukinipatia pesa hata roho itafanya nini? Itakuja. Itafuata. Mwambie mwenzako unapayananga pesa ama unakaanga ngumu. The Lord says, if you give me your money, then I know ata roho yako utafanya nini? Asemi lete roho kwanza. Lete nini? Pesa. Try me with this money. Because he knows where your money is. Your heart will follow. May the Lord help you. Amen. And the hardest place that people find difficulty in surrendering is money. Mahali pagumu watu wanaona kujiachilia ni kwa pesa. Na hata mpaka Mungu amesema, just give me 10%. Not 100%. But even that 10%, unaanza kusema si Mungu, even you understand. Hata hiyo fungu ya 10 unamwambia Mungu si unaelewa. You just understand corona was on us. Unaelewa tu corona ilikuwa imetulemea. So there is no money. Kwa hivyo hakuna pesa. From today surrender completely. Kuanzia leo achilia kwa ukamilifu. Tell the Lord from today. Mwambie Bwana kuanzia leo. I am surrendering. Ninaachilia. Even my money. Hata pesa yangu. And when you surrender that money. Na utaka paachilia hiyo pesa. Mambo itakuwa sawa sawa. By the way, if you don't give the 10%, kama hautoi fungu lako la 10, 90% ile ilibaki itapotea. Ile 90% Mungu alikubariki ukule, sasa hata hiyo itapotea. And that is why you have money but you find na hiyo pesa, where did it go? Ndipo maana unajipata una pesa lakini unajiuliza hii pesa ilienda wapi? But when you give 10%, lakini unapotoa fungu la 10, 90% will remain. Ile ya 9 inabaki imebarikiwa. So which one do you want? Kwa hivyo wewe unataka gani? Do you want to lose 90% or 10%? Ni gani unataka upoteze? Ni asili 90 ama ni 10? You give out 10% to the Lord. Unapatia unampatia Mungu 10, fungu la 10. He will take care of the 90. The 90 will not disappear. Na ile 90 umebakisha haitapotea. But if you deny him 10%, lakini unamkatasa yeye fungu la 10, the 90 will disappear. Na ile 90 ilibaki inapotea pia. Sini afadhali tutoe 10%. Bwana asifiwe sana. Amen. Atakuchungia ile 90% na itabaki mpaka ile nyingine inafanya nini? Inakutana nayo. And that is the life we are looking for. May the Lord help you surrender that. Bwana akusaidie ujaachilie katika pesa. The blessings of surrendering. Baraka za kujaachilia. Number 1. Baraka ya kwanza. When you surrender completely unto the Lord. Unapojaachilia kwa Mungu kwa ukamilifu. You will experience peace. Utapata amani. You will experience peace. Utapata amani. Job says. Ayubu anasema. In Job 22 verse 21. Katika Ayubu 22:21. Stop quarreling with the Lord. Wacha kubishana na Mungu. If you agree with him, utakapokubaliana na yeye, you will have peace at last. Utapata amani inayodumu. And things will go well for you. Na mambo yatakuwa pema kwako. Did you hear that? Umesikia hiyo? Job says. Ayubu anasema, stop quarreling with God. Wacha kubishana na Mungu.
Mungu. If you agree with him, utakapokubaliana na yeye, you will have peace at last. Amani ya kubaki. And things will go well for you. Na mambo yatakuwa mema kwako. How many of us desire peace? Ni wangapi watu wangependa amani? If you desire peace, kama unatamani amani, surrender unto the Lord. Jiachilie kwa Mungu. And as you surrender unto the Lord, utakapojiachilia kwa Mungu, he will give you peace. Atakupatia amani. Number two. Ya pili, you will experience freedom. Utapata uhuru. Utapata uhuru. Offer yourself to the ways of God. Jiachilie kwa njia za Mungu. And freedom never quits from your doorstep. Na uhuru hautawai ondoka mlangoni mwako. How many of us are looking for freedom? Wangapi wetu wanatafuta uhuru? If you are looking for freedom, surrender to the Lord. Uhuru jiachilie kwa Bwana. Atakutoa hata hiyo gerezani. Mhm. Atakutoa wapi? Gerezani. Amkumbuki Peter? Mhm. Peter alikuwa wapi? Gerezani. Gerezani. Mm-hmm. Katika kitabu cha Acts. Mm-hmm. And what happened? Mm-hmm. The guys were praying for him. Mm-hmm. And they had given over themselves unto the Lord. Walikuwa wanajiomba wakijipeana kwa Mungu. And the Bible says, na Biblia inasema, the prison doors, milango za korokoroni, opened on their own. Yalijifungua yenyewe. I wish I was the one. Naomba kama ningekuwa huyo. Yaani unaona tu mlango peke yake inafunguka tu. That is your portion if you surrender unto the Lord. Hiyo ndio nafasi yako unapojiachilia kwa Mungu. Haikuji peke yake. Mm-hmm. You surrender completely unto, unajiachilia kwa Mungu. That when people lock you down, wakati watu wanakudharao, and they sit on you completely, na wanakukalia kikamilifu, and you surrender unto the Lord, na wewe ujaachilia kwa Mungu, the Lord will just come and fight for you. Bwana atakuja na kukutetea. So our key for mounting up this year, kwa hivyo kifunguo yetu ya kupaa, is us surrendering unto the Lord. Sisi kwa kujaachilia kwa Bwana. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Surrendering does not weaken us. Kujaachilia haitufanyi kuwa wadhaifu. This is very interesting. Hii ni ajabu sana. When you surrender unto the Lord, unapojiachilia kwa Bwana, it does not weaken you. Haikufanyi kuwa dhaifu. Instead, it makes you more stronger. Kwa mbadala inakufanya kuwa nguvu zaidi. It makes you more effective. Inakufanya ukue una nguvu zaidi. An example is Joshua. Na mfano mzuri ni Yoshua. Joshua chapter 5 verse 13 to 15. Yoshua 4 mstari wa mlango wa mstari mlango wa 4 15. The Bible says, Biblia inasema, Joshua took over the leadership of the children of Israel. Yoshua alichukua uongozi wa wana wa Israeli. And then now he was headed to Jericho. Na basi alikuwa anaelekea Jericho. But before he came to Jericho, lakini kabla hajafika Jericho, in chapter 5, mlango wa 5, the Bible says he saw somebody standing in front of him. Aliona mtu akisimama mbele yake. And he asked, na akauliza, who are you? Je, wewe ni nani? Are you for us or you are against us? Wewe ni wa upande wetu au wewe ni mpingamizi? Situsome hiyo. Mhm. Can we read that? When Joshua was near Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hands. Joshua went up to him and asked, "Are you for us or for our enemies?" Mm-hmm. Verse 14. The Bible says, "Neither," he replied. In other words, he replied, neither. I am not for the enemies, or I am not against you. But I'm the commander of the army of the Lord. And I have come now even to help you. Then what happened? Then Joshua fell face down to the ground in reverence. He surrendered. Can somebody say surrender? Akajiachilia. He surrendered and asked him, what message does my Lord have for his servants? Mm-hmm. Then 15 says, the commander of the Lord's army replied, take off your sandals, for the place where you are standing is holy. And Joshua did what? He did. He removed the shoes. Now go to chapter 6. You see what happened. Mm-hmm. Jericho was ahead of them. Jericho ilikuwa mbele yao. He has already surrendered unto the Lord. Ashajiachilia kwa Bwana. And he said, Lord, I am here. Use me the way you want. Sema Bwana niko hapa nitumie jinsi utakavyo. Jericho. Jericho. When Jericho came, wakati Jericho ilikuwa mbele yao, did they use any force? Je, walitumia nguvu yoyote? Did they fight so hard? Walipigana kwa vita vikali. What they only did was to sing and rotating around. Kile walifanya ni kuzunguka huo ukuta wa kisifu Bwana. Anaweza. Anaweza Bwana. How many times? Mara ngapi?
And what happened? The wall came down on its own. Surrendering. Is there anything hard that is in front of you? Surrender unto the Lord. When you surrender unto the Lord, I am telling you, that wall will come down. And because there are surrendered people here, I declare may your Jericho come down. In the name of Jesus Christ, may your Jericho come down. Surrendering. So as you surrender unto the Lord, Lord, niwewe tu. Atakutetea sawa sawa. Tell your neighbor, surrender unto the Lord. This is the best way to live. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Amen. Surrendering. I don't want to quote very many in the Bible. Sitaki kupitia mfano nyingi tena kwa Biblia. You know Daniel, what happened? Unajua Danieli na kile kilifanyika. When they surrendered unto the Lord. Walipojiachilia kwa Bwana. And they told the king. Na wakamwambia mfalme. Even if the Lord will not defend us. Hata kama Bwana Mungu wetu hatatutetea. We are not going to bow down. Hatutaabudu sanamu. Unto your images. Hatutaabudu sanamu yako. We will just die anyway. Yeah, wacha tukufe tu hata jinsi hiyo. And the Bible says walichukuliwa na wakatupwa ndani ya tanuru la moto. Baada ya kujipeana kwa Mungu. And what happened? Na nini kilifanyika? Yani hata ile moto haikuchoma hata ile nywele malaika iko kwa mkono. Hii nywele hii inakuanga kwa mkono inaitwa nini? Malaika. Inaitwa malaika. Haikuchomwa na moto. And they walked on fire. They became the very first persons to walk on. Walikuwa watu wa kikundi cha kwanza cha watu kutembea ndani ya moto. Wewe ukitembea juu ya moto unajisikiaje? Hebu kaukie jirani yako mwambie yani ningetembea tu juu ya moto. Ningeshika watu mapua kama ule ile jaji alisema no people. Unajua kuna yule aliye. Unacheza na mimi? Unajua mnatembea anga juu ya nini? Ya moto. No, but when the Lord defends you, hata uwezi kusema kitu, unasema ni Bwana tu ndiye amefanya nini? Wakati Bwana atakutetea, utasimama useme ni Bwana alinitetea. Wakati hawakutosheka na hiyo, wakamtupa katika tundu la simba. Simba walikuwa njaa. Wamefungiwa wiki moja, wasikie njaa sawa sawa. Alafu wakachukuma hawa simba ndani ya ile tundu. Wakati hawa vijana walikuwa wapi? Ndani. Na simba kufika huko hata aone chakula. Anaona mwenza? Anaona simba. Unajua sisi Biblia inasema sisi ni wa simba wa kabila ya Yuda. Kumbe sisi ni simba. Bwana asifiwe sana. Sisi karibu na kuwa Masai. Unajua Masai simba naogopa hawa sana. Simba akisikia Masai iko hapa anakaa wapi? Anakaa chini kidogo. Wa Masai mtupe hii siri hii kidogo hii. Kumbe sisi ni for the tribe of the lion of Judah. Simba ikakuja tu wajamaa wakaenda kushika tu wakishika shika hapa ile manyoya. Oh simba kumbe unakaanga na maana hii. That will be your portion when you surrender unto the Lord. Hiyo ndio nafasi yako utakapojiachilia kwa Bwana. We are saying total surrender. Nasema kujiachilia kwa ukamilifu. Mtu amekuchezea. Amekuja anataka kudunga macho yako. Unacheza na mimi. Wacha kusema unacheza na nani? Biblia inasema akitaka kudunga hii macho, geushia hiyo nyingine. Eh ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo ndio. Umesikia? Umesikia wengine wanasema bwa kuse hii. Atajua mimi sio. Do you see how hard it is to surrender unto the Lord? Unaona vile ni vigumu kujiachilia kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata Yesu akasema mtu akikulazimisha kilomita moja. Enda. Ongeza ngapi? Mbili. Wewe akikulazimisha unasema burudie hiyo kitu unasema. Today we have come to break that in Jesus name. Amen. So that when we belong unto the Lord, tunapokuwa wa Bwana, tunapata mtetesi upande wetu. Amen. Barriers to
surrendering to the Lord. Yale vizuizi ya kufanya mtu vitu tatu tu na nitakuwa nimeomba pamoja na sisi. Vitu tatu inayomzuia mtu. There are three barriers. Kuna vizuizi vitatu that block our total surrender to God. Ambaye yanazuia kwetu kujiachilia kwa Mungu kwa ukamilifu. Number 1. Ya kwanza fear. Ni wofu kuogopa. Number 1 fear. Ya kwanza ni kuogopa. Uoga. Uoga ama hofu. Mm-hmm. Nikijipenda kwa huyu Yesu. Je, aha. Ataniletea ndugu kweli ya kunioa? Mhm. Lazima nijitete. Mhm. Nitafute huyu ndugu. Mhm. Nikijipenda kwa huyu Mungu. Mhm. Kweli kabisa. Bana. Bana. Ndio kia mwenzako mwambia wewe pia unaogopanga. Ya taniletea chakula wapi? Mm-hmm. Ha? Ha, bana, huyu Mungu hapana. Hii ni kutudanganya tu hapa hivi. Iko mtu anaitwa Elisha. Mm-hmm. Aliletewa chakula na nani? Mm-hmm. Na kunguru. Mm-hmm. Na unajua kunguru napenda nyama sana. Mm-hmm. Ni Elijah, eh? Ehe. Waliletewa nyama na nani? Kunguru. Na kunguru. Kunguru ambaye wanapenda nyama sana. Wanashinda wa Masai. Mm-hmm. Unajua kunguru, ni kunguru ama ni gani? Gani ndio ina nyinyi si wa Masai, si unajua nyinyi mliokoka? Biblia ina ama mnajiona nyinyi ni Masai? Iko Masai hapa? Wale bado kuokoka ndio? Lakini kama umeokoka, the Bible says we now belong to the tribe of Kamba uko hapa na ujaokoka wewe bado ni Masai, kuja hapa tukuombe. Mwenye ameokoka kwanza, ukiwa umeokoka tukisema Jaluo wewe si Jaluo. You belong to the house of Judah. Tukisema Wakamba you don't belong to Ukambani. Now you belong to the tribe of. And that's why we tell you don't behave like them. You should now behave like the son in the house of. And that's why na kwa njia hii akaletewa na kunguru. Mm-hmm. If you surrender unto the Lord, unapojiachilia kwa Bwana, kunguru atakuletea nyama. Mhm. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyo dada hata kama alikuwa Turkana, mm-hmm, ataletewa au utaletewa na nani? Na Bwana. Na Yesu mwenyewe. Mhm. Hata kama huyo ndugu alikuwa Korea, mm-hmm, ataletwa kutoka wapi? Korea. Akuje paka wapi? Akisaju akutafute. Anajifanya ati anakuja kununua nyumba wapi? Kumbe alikuwa anakuja kutafuta wewe. Bwana asifiwe sana. This is what the Lord does. Mm-hmm. By the way, those who are married, mulipatanaje? Mm-hmm. Would you have gotten that sister? Mm-hmm. Would you have gotten that brother? Mm-hmm. Ametolewa huko huko na mtoholo, kuna mahali western inaitwa na mtoholo. Ndani kabisa. Na anakuja hapa ati anakuja kutafuta kibarua. Mm-hmm. Kumbe anapata dada wa kutoka wapi? Hapa. That is what the Lord does. Hivyo ndivyo Bwana afanya. Surrender unto the Lord. Jiachilie kwa Bwana. Sema, O Lord. O Lord. I surrender unto you. I surrender unto you. In Jesus' name. In Jesus' name. Don't fear. Usiogope. Don't fear. Usiogope. Don't fear. Ati kweli huyo Mungu ata huyo Mungu mwenye aliumba inchi na mbingu. Mhm. Atashindwa? Hawezi. Eh? Kapsa. Mwambia mwenzaka hawezi shindwa. Hawezi shindwa. Na mbona unaogopa? Mm-hmm. Leo we come against fear. Mm-hmm. Tunakataa in your life. Uoga kwa maisha yako. In the name of Jesus Christ. Christo. And we release our faith in the Lord. Kuna in Jesus name. Kunaachilia imani kwa jina la Yesu. Mm. Yes. Fear. Uoga. Fear. False evidence appearing real. Fear inamaanisha kile kitu ambayo ni si cha ukweli inaonekana ikiwa ndio ukweli. Fear also means forget everything and run away. Mm-hmm. Forget everything and run away. But we need to turn it around and say, mm-hmm, face everything and rise. Mm-hmm.
Praise the name of the Lord. Amen. May that fear be banished from your way. In the name of Jesus Christ. Mounting up. Tell your neighbor, mounting up. Say, I reject fear. In Jesus' name. Yes. Unaangalia unaona miaka zimeenda. Sasa hii kweli huyu ndugu atakuja? Abraham alipata yake akiwa 75. 5 years. Nani amefika 75 hapa? Wako hapana. Bana sifa sana. Amen. Nani amefika 75? Alafu unasema nimechelewa. Umechelewa wapi? Nani ndio alijua wewe wapi ndio kuchelewea? The Lord is there. Our bishop says age is a number. Age is just a number. A number. And I think Peter knows this. There was a time we were giving a testimony and said there was a sister who got married at the age of 44. Mm-hmm. 40? 44. Na kwanza wasasi yake wakasema hata atuitishi ngombe kwa sababu hii ni kupoteza nini? Muda. Hii ni kuharibu tu muda ya nani? Mm-hmm. Ya ule ndugu mwingine. Mm-hmm. 44 years. Mm-hmm. Akakamata kitu. Mm-hmm. At 45. Mm-hmm. Akasawa watoto ngapi? Mbili. Mbili. At 45? Mm-hmm. Yes. Mwaka ya 46 akashika tena. Mm-hmm. Akasawa watoto ngapi? Mbili. Ikakuwa ngapi? Tano. Kwa miaka ngapi? Mbili. Yeye wewe uko na miaka ngapi kwa hiyo ndoa? Basi uko na miaka 20 na bado ni watoto ngapi? Mbili. Na wale walipata watoto tano kwa miaka ngapi? Mbili. Mungu ni Mungu. Mm. Mwambie mwenzako Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu. Usiogope. Usiogope. Tell your neighbor, just put your faith in the Lord. Mwambie mwenzako weka imani yako kwa Mungu. Put your faith in the Lord. Mweka imani yako kwa Mungu. Sema I will put my faith in you. Liwe liwa. Liwe liwalo. Yes. Unakuwa kama wale vijana wa Shadrach, Meshach and Abednego. Acha liwalo hata kama hatutetei sisi tutakubali. Wacha tuwawe na hawakuwawa. Mm-hmm. May that be your portion in Jesus' name. Hiyo ikuwe nafasi yako kwa jina la Yesu. Mtu mkunyang'anya shamba yako. Mhm. Mkunyang'anya nini? Shamba. Na hii ndio tabu mingi hapa. Mhm. Na tuko na kesi mingi wapi? Ya shamba. Mashamba. Mhm. Wewe umesongesha mpaka. Wewe uliusia ule, ukausia huyu. Sasa hapa tumezunguka kotini. Mhm. Tuko na koti kubwa sana. Mhm. Ndani ya ya Yesu. Ambia Mungu utanipatia shamba ingine. Mm-hmm. Iyo shamba itarudi peke ya? Mm-hmm. Peke yake. There was a brother who came to me and said, Pastor, mm-hmm. shamba yangu nimenunua 10 years ago na huyu jamaa hajanipatia. Mm-hmm. What do I do? Nataka niende kotini. Nikamambia, hey, enda mambia, iyo shamba nimekuwaji? Mm-hmm. Enda nayo. Mungu akubariki? Akubariki. The following week akaita, kamambia kuja tupime ile shamba, ile shamba yako. Mm-hmm. Na walipima ile shamba, sasa ako kwa shamba yake. That is our God. Amen. Surrender unto the Lord. Amen. Kama ni vita, anajua. Mm-hmm. Mambia mwenzako kama ni vita, anani? Anajua. Alipigana na wale wajamaa wenye walikuwa wanasumbua wa Israeli. Njiani. Anafanya tu miguu ya magari yao, inakataa kwe? Amen. I think that is the good Lord that we need to put our faith in. Amen. Hallelujah. Please give Jesus a hand clap. Patia yani, bana sadaka ya makofi. Comes very interestingly. Anakuja anakuambia sasa hiyo kiatu yako mzuri pea daktari. Pea nani? Daktari. Na wewe unasema ngoja kwanza Mungu. Hebu ngoja kwanza ni wewe kweli ama ni mwingine? Ni wewe ndio umeongea ama ni nani? Geukia mwenzako angalie macho kama ni yeye ndiye amesongomosiwa. Bwana asifiwe sana. Tusimame wote.